ubarikiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo Bwana ameifanya. Na tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutusemesha na kwa jinsi ambavyo mkono wake umeendelea kuwa pamoja nasi. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ambayo Mungu ametupa neema ya kuendelea kuomba. Kumbuka, maombi unayoomba ni akiba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi unayoomba ni akiba, lakini maombi unayoomba ni hoja mbele za Mungu. Anasema leteni hoja zenye nguvu. Kwa unapoomba unapeleka hoja, lakini unapoomba ni akiba yako. Lakini unapoomba unapambana na ufalme wa adui unaoshindana na wewe. Unapoomba unajizingira na uzio na ukuta wa damu ya Yesu. Unapoomba unaita nguvu za Mungu, unaachilia nguvu za Mungu juu yako, nguvu za kukusaidia kukabiliana na upinzani na ugumu wote unaweza kukutana nao wakati wote. Kwa hiyo maombi ni kitu muhimu sana kwako, kwa sababu unapoomba kwa mara moja kwenye ulimwengu wa roho unaweza kuwa unafanya vitu hata 7 au 8 kwa wakati mmoja. Na ndio maana ibilisi anapiga vita sana tusiombe, tusiwe na muda wa kuomba, kwa sababu anajua kitu kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia maombi yana disturb mifumo ya uharibifu, yana disturb. Kama ndani yako kumewekezwa kitu chochote cha uharibifu, kumepandwa kitu chochote cha uharibifu, unapokaa kwenye presence ya Mungu, unapokaa kwenye maombi, kile kitu huaga hakiwezi kuendelea kupasisti kule ndani, hakiwezi kuendelea kukaa. Kwa kuna namna tunapoomba tunakuwa kama tunaoga kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana unakuta mtu anasema tulipomaliza maombi nilijisikia mwepesi. Huo uzito ulikuwa umetoka wapi? Maana kuna kitu ulikuwa umebebeshwa kwenye ulimwengu wa roho na ulikuwa hauna habari. Kwa hiyo tunatembeaga na mizigo ambayo kimsingi tunakuwa tumebebeshwa na hatuna taarifa kwamba umebebeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na inategemea umebebeshwa wapi na umebebeshwaje. Wale waliowahi kuona gari, mfano sio mzuri sana lakini utakusaidia kuelewa. Walioona gari ya taka tunaenda sawa, waga wanaibebesha tu, wanarushia tu. Tunapopambana katika vitu mbalimbali huko duniani, hujui ni saa ngapi umebebeshwa nini. Kuna kitu umekisikia umebebeshwa, kuna kitu umekiona umebebeshwa, kuna kitu kimekuuzi umebebeshwa, kuna kitu kimejeruhi nafsi yako umebebeshwa. Kwa hiyo unakuta unatembea huku unabeba vitu, unatembea huku unabeba vitu. Unaenda kulala usingizini, adui anakuja anaendelea kukubebesha mandoto ya ajabu ajabu. Wale wanaopandikiza vitu wakati wa usiku na wenyewe wanaendelea kupandikiza. Na inategemea ulilala wapi. Kama ndio ulilala mahali ambapo mifumo yake pia haiko sawa, unaweza kuwa umelalia kitanda labda cha ugenini, haujui anaye kile pale ametengeneza madhabahu ya namna gani. Umelalia mto wa mtu ambaye alilia usiku kucha kwa sababu ya maumivu aliyokuwa nayo. Usije ukategemea wewe ukiamka unakuwa sawa. Wewe umetoka kulalia mto uliojaa machozi na maumivu ya mtu. Unabeba. Ni vitu ambavyo vipo kwenye ulimwengu wa roho.
unajikuta umelalia shuka, blanketi la watu waliotoka kufanya uzinzi, waliotaka kuagua, waliotaka kufanya maagano aina fulani, unabeba. Kwa hiyo unakuta kuna namna ya kubebeshwa vitu, kuna namna ya kubebeshwa vitu. Na ibilisi akijua, na ibilisi akijua kitu cha namna hiyo, kwa sababu anataka tutembee na mizigo. Anataka tutembee na mizigo. Kwa nini anataka tutembee na mizigo? Kwa sababu tukitembea na mizigo tunakuwa si wepesi. Uwezi ukawa umebeba mizigo mingi sana ndani yako afu ukaweza kumsikia Mungu. Kwa sababu moja ya kazi ya ile mizigo tunayoibeba ni kutuzuia tusiwe na ile spiritual sensitivity. Yaani ile neema ya kuweza kusikia Mungu akisema. Kwa sababu nafsi yako inafanya kazi kulingana na mazingira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ulichokisikia zaidi ndicho kinachoamua ndani yako. Kile ulichokiona zaidi ndio kinachoamua ndani yako. Kwa ibilisi angetamani tutembee na mizigo tu. Angetamani tutembee na mizigo tu. Ili kwanza aharibu spidi. Kama umebeba mizigo mingi sana, huwezi kuwa na spidi uliyokuwa nayo mara ya kwanza. Moja ya kazi ya mizigo ni kukupunguzia nini? Spidi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukuzuia kwenye vile vitu ambavyo vingewezekana. Kwa ghafla unaanza kuona uzito, unaanza kuona ugumu, unaanza kuona mazingira fulani ambayo huyaelewi. Unaanza kukatia tamaa vitu ambavyo ulitakiwa kuvifanya. Unakuta utayari wako juu ya mambo fulani fulani unaondoka. Kuna mazingira fulani huyaelewi. Ndio maana Yesu akasemaje? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kwa moja ya kazi mzigo ni kukuletea usumbufu. Kukuletea usumbufu. Ninyi nyote msumbukao. Sasa watu wengi wakisoma ule mstari wanafikiri Yesu anaongea na wenye dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Amesema njooni kwangu ninyi nyote. Ninyi nyote. Sio aina fulani ya watu. Sio klasi fulani. Ninyi nyote msumbukao. Cha msingi kuna vitu vinakusumbua. Cha msingi kuna vitu haviko sawa. Umelemewa na kitu fulani. Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Na wenye kulemewa. Na wenye kulemewa. Kwa unakuta kuna kitu fulani kinakulemea. Unatamani kumpata mtu wa kumwambia humuoni. Unatamani kumpata mtu wa kumsimulia humuoni. Unatamani kulia. Tena sio kulia, unatamani kupiga kelele. Bwana asifiwe. Kuna tofauti wa kulia na kupiga kelele. Kuna wakati unapiga kelele. Kama hujai kupitia hiyo situation, usimombe Mungu sana uipiti. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa kuna wakati vitu amani uwe na mahali pa kuviachia. Unatamani uwe na mahali pa kuviachia. Hiyo ndio inaitwa kulemewa. Kulemewa. Unatamani uviongee popote. Yoyote ambaye unafikiri huyu anaweza akanisikiliza. Hata kama hana msaada, lakini at least huyu anaweza akanisikiliza. Unatamani tu useme. Lakini pia umuoni wa kumwambia. Lakini pia umuoni wa kumwambia. Yesu anasema njoo kwangu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njoo kwangu. Njoo kwangu. Anasema ninyi nyote msumbukao, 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 njoo kwangu. Njoo kwangu. Alafu anasema nini? Nitawapumzisha, maana yake nitatua huo mzigo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nini ninachokifafanua? Kwa nini? Kwa nini? Ibilisi asingependa uwe na muda wa kuomba. Kwa sababu mahali sahihi kabisa pa kupeleka mzigo ni kwenye msalaba. Ndio mahali sahihi kabisa pa kupeleka mzigo.
Kwa hata kama Mungu atakuinulia mtu, hata kama Mungu atakuinulia rafiki, hata kama kuna mtu atasimama pamoja na wewe, lakini mahali sahihi kabisa ni penye msalaba. Na hata kama Mungu amekuinulia mtu, hakikisha baada ya hapo unaenda msalabani. Na ndio maana akasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Zote. Huku mkimtwika. Kumtwika maana yake nini? Kumbebesha. Yesu, mimi nimebeba, lakini siwezi kuendelea kubeba. Anasema mkimtwika yeye, mkimtwika yeye. Hawezi akaongea kitu cha namna hiyo kama ajui waga tunakuwa na mizigo. Na haichagui kwamba ni saa ngapi. Haichagui kwamba ni wakati upi. Haichagui. Unakuta tu ghafla unakutana na likitu linakulemea. Ghafla unakutana na likitu linakusumbua. Na ukitaka kujua aina ya mizigo inatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini yote tunatakiwa kuipeleka kwa nani? Kwa Yesu. Haijalishi kipimo, haijalishi namna huo mzigo ulivyo, lakini yote tunatakiwa kuipeleka kwa Yesu. Kuna mzigo ukiubeba, unakata appetite ya chakula. Hivi ni viashiria tu vinavyoweza ku ghafla utaki kuona chakula. Hapo elewa kabisa kuna kitu kinakulemea. Kuna mzigo ukiubeba utaki kuongea na mtu kabisa, unajua kabisa hapa nimelemewa. Kuna mzigo ukiubeba kila mtu unamjibu vibaya, na inategemea unataka kujitenga, unataka kuwa mwenyewe. Jua kabisa hapa nimelemewa. Kuna mzigo ukiubeba kila kitu unakikatia tamaa, Na ndio maana akasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Cast on him all the anxieties. Ukisoma tafsiri nyingi za Kiingereza unakuta wametumia neno worries, zile hofu ambazo zinatokea saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Unashangaa from nowhere usingizi unakata, alafu unachokiona mbele yako ni kijaribu kufunga macho naona mauti. Huwezi kufanya kitu chochote, huo ni mzigo. Iachilie kwa Yesu. Anza kumwambia Bwana Yesu, kuna kitu nakutana nacho sio sawasawa, kuna kitu nakutana nacho sio cha kawaida. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nimeeleza hii kitu? Nimeeleza hii kitu kwa sababu nataka uone na kuelewa thamani ya maombi unayoomba mbele za Mungu. Na ndio maana moja ya kitu ambacho kama ibilisi akifanikiwa kukuibia, ameiba maisha yako, ni maombi. Ukiibiwa maombi, ukiibiwa muda wa kuomba, umeibiwa maisha. Kwa nini? Kwa sababu saa unayokutana na uharibifu, nini kinachokusaidia kusustain? Kwa nini wakasema kinga ni bora kuliko tiba? Kinga yako wewe ni nini ya ulimwengu wa roho? Nini kinachokusaidia usijibu vibaya saa uliotakiwa kujibu vibaya? Nini kinachokusaidia usifanye maamuzi mabaya saa uliotakiwa kufanya maamuzi mabaya? Kwa sababu wewe ni binadamu, usisahau kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ndio maana mtu akifanya kitu kibaya tukitaka kumtetea tunasemaje? Sasa huo ni ubinadamu. Huo ni ubinadamu wake. Si ndio tunavyosema? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Okay, huo ubinadamu una ucontrol vipi? Sasa uliotakiwa kupiga
usipige. Saa uliotakiwa, saa uliotakiwa kuharibu, usiharibu. Nini kinachotengeneza speed governor huko ndani? Maana wewe sio malaika. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lazima ujue, na ndio maana ibilisi anapambana mchana na usiku usiwe na time ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu kila aina ya maombi unayoomba yanakwenda kule ndani, yanazimisha matendo ya mwili. Yanazimisha matendo ya mwili kama taa. Yanazimisha. Yanazimisha. Na ndio maana Biblia ikasema, enendeni kwa roho. Hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Hamtazitimiza kamwe. Hamtazitimiza kamwe. Hebu sema kamwe. Maana yake amekupa assurance. Once una muda, vitu ambavyo wanatafuta huku mwilini hawatapata. Kuna saa wanataka useme vibaya, wanakuta useme vibaya. Kuna saa wanakuwekea mtego ufanye maamuzi, ufanye maamuzi mabaya. Kuna saa wanakuwekea mtego uingie kwenye kitu ambacho sio chenyewe, wanakuta uingie. Hawajui kwamba wewe una muda wa kutosha wa kuwekeza rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Walimtafuta Daniel, ndivyo Biblia inavyosema, katika kila eneo. Walimtafuta Daniel katika kila eneo. Walimtafuta Daniel kwenye maisha yake ya kawaida, wakamkosa. Walimtafuta Daniel kwenye mifumo yake ya kiofisi. Walimtafuta Daniel kwenye vikao, wakamkosa. Kwa nini? Alikuwa mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Wakamtengenezea kila aina ya mitego, wakamkosa. Wakarudi kwenye kikao, wakasema, katika haya mambo yote ya kawaida ambayo tumejaribu, tumefeli. Tutafute mbinu mbadala. Kwa nini walikuwa wanafeli? Kwa sababu Daniel anaomba asubuhi, mchana na jioni. Muda wote amekuwa protected. Muda wote yuko covered. Ubinadamu wake unatiishwa. Zile ambitions za kibinadamu zinatiishwa. Zile hasira za kibinadamu zinatiishwa. Yale maamuzi ya kibinadamu yanatiishwa. Wapi? Kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Umeshawahi kusikia watu wanasema, yani fulani kabisa ndio alifanya hivi? So wezi amini bwana, ni fulani. Fulani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu watu wasingetegemea yeye afanye hivi. Watu wasingetegemea yeye afanye hivi. Lakini inawezekana saa hiyo hakuwa protected. Jamani, tunaenda sawa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Saa hiyo ule ulinzi haukuwepo. Saa hiyo ule ulinzi haukuwepo. Kwa watu wanabaki wanashangaa, fulani ameweza kufanya hivi kweli? Hapana, wamemsingizia. Wamemsingizia. Fulani anaweza kufanya hivi, wamemsingizia. Unajua kwa nini? Inawezekana kabisa kafanya. Ila nini kilitokea? Vazi lake la ulinzi, ile protection yake, zile nguvu za Mungu zinazotakiwa kumkava, hazikuwepo sahihi. Hazikuwepo sahihi. Na ndio maana, zile nguvu zinazotakiwa kumkava Yesu ili aende kwenye msalaba, zilipoondoka aliukataa msalaba. Nataka uone jinsi ambavyo maombi sio kitu tu cha kudai unachotaka kwa Mungu peke yake. Na shetani akikufundisha hivyo, maanake wewe utakuwa unaenda kwa Mungu tu ukiwa na matatizo, bila kujua kwamba shetani ana place matatizo kila sekunde kwenye maisha yetu, yanayoonekana na yasiyoonekana. Kuna tatizo linaweza likapandwa leo, lakini linatakiwa kuja kutokea mwisho wa mwezi wa 12. Umebebeshwa hicho kimzigo, wameinjekti hicho kispiriti huko ndani, na wewe huna muda wa kusogea mbele za uso wa Mungu ili uweze kujisafisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa kuwa una huo muda, unajikuta unatembea nacho. Una huo muda, unatembea nacho mpaka kinaanza kukua ndani yako. Si tunamfahamu kupe?
Bwana Yesu asifiwe sana. Unamjua kupe? Bwana asifiwe. Wale wasiomjua kupe, ni changamoto. Lakini kupe ni mdudu ambaye huwa anakaa kwa mnyama. Siku unayomtoa ni mkubwa, lakini akuingia hapo akiwa mkubwa. Kalianza kakiwa kadogo, anatembea nako, anaenda kula anako, analala anako, anaamka anako, kanaendelea kufanya nini? Kanaendelea kukua, kanaendelea kukua, kanaendelea kukua, kanaendelea kukua. Mwisho wa siku kanakuja kumkosesha amani na furaha. Mfugaji mzuri akishaona mnyama wake anakupe, haijalishi, Bwana Yesu asifiwe sana, atahakikisha anawatoa, atahakikisha anawatoa. Kama kuna dawa ya kumkogesha, atatafuta hiyo dawa, atakogesha huyo mnyama, atahakikisha anamuogesha kabisa. Hataki huyo mdudu aendelee kukua kwa huyo mnyama, kwa sababu atakuja kuleta uharibifu baadaye. Sasa kuna kupe wa ulimwengu wa roho, unabandikwa, unabandikwa na ibilisi. Hataki uoge. Bwana asifiwe, jina la Yesu libarikiwe sana. Hataki uwe na huo muda, hataki uwe na huo muda, hataki uwe na huo muda. Na ndio maana nini ninachokusemesha, hatuendi tu mbele za uso wa Mungu kwa sababu ya shida tulizonazo saa hiyo. No, maombi ni kinga, maombi ni protection, unajiprotect. Lakini maombi, maombi ni usafi. Unapoomba unajikung'uta, unapoomba unajikung'uta. Kuna vitu haviwezi kustahimili maombi, kwa automatically vinakuachia saa unapoomba, vinakuachia saa unapoomba, vinakuachia. Lakini maombi yanaweza kudili na vitu ambavyo wewe hujui. Na ndio maana Biblia ikasema, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, lakini silaha za vita vyetu sisi zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha nini? Mawazo. Wewe unaomba huku, lakini kuna wazo la ubaya liko ofisini kwako. Unaomba huku, lile wazo la ubaya linaanguka wapi? Ofisini. Unakuta tu mtu anaingia ofisini asubuhi anasema, ah, hivi lakini nitapata faida gani nikimfanyia hivi? Ni wewe umeangusha. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unaomba huku, kuna mtu ana wazo la ubaya juu ya mtoto wako shuleni, anataka kumfanyia hila akiwa anashuka kwenye basi ya shule. Huku wewe umeangusha. Yule mtu kule anasema, ah, hebu tuachane na hivi vitu bwana, hawa watoto ni malaika. Yaani sasa hiyo ndo anagundua ni malaika. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bila sasa tukiangusha mawazo. Unafikiri tunaangusha mawazo yapi? Kuna watu wanakuwazia ubaya huko, kuna watu wanakuwazia ubaya huko. Okay, ule ubaya unauangushia wapi? Sio kila mtu anakuwazia baraka wewe, sio kila mtu anakuwazia mema. Kwa hiyo Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka. Wewe unajua ni vitu vingapi vimeinuka kinyume? Si mpaka uone kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Biblia ikatuonya tusiviangalie vinavyoonekana. Ukiwa una concentrate sana na vinavyoonekana, utashindwa kushughulika na vitu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nasa tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, na kila kitu kilichoinuka, na kila kitu kilichoinuka, haijalishi kimeinukia wapi, kimeinukia kwa nani, kina ajenda ipi. Unapokuwa kwenye maombi unaviangusha, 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 unaviangusha. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Saa unapotokea mahali kila mtu anabaki anashangaa, wewe umewezaje hii kitu? Na unashangaa pia kwamba ni Mungu tu, yaani kama sio mkono wa Bwana sijui ingekuwaje. Wewe unashangaa na yule mwingine naye anashangaa. Kwa hiyo nilichokuwa nakueleza nini? Danieli walimtafuta kila mahali wakamkosa. Nini kilichosababisha wamkose? Kila wanapomtafuta yeye anaviangusha, kila wanapomtafuta yeye anaviangusha. Usifanye mchezo kufanya kazi katikati ya watu wanaoabudu Mungu mwingine. Bora wewe unapambana na washirikina ambao wengine wao wanaenda hata kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora wewe unapambana na washirikina ambao wengine wana majina ya Kikristo. Bora wewe unapambana na hao. Ogopa unapambana na watu wanaoabudu, wanaoabudu.
Kama wao wanavyoenda kwenye ibada, ndivyo wao wanavyoenda kwenye ibada. Wale wanaopambana nao wanaabudu uchawi, wanaabudu miungu, ndio Mungu kwao. Alafu unafanya nao kazi ofisi moja. Unafanya nao kazi ofisi moja. Ogopa eneo unalofanya kazi. Mungu wa hilo eneo ni uchawi. Sio kitu chepesi. Sio kitu chepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nini kilichomsaidia? Kila wakati anapoenda kwenye maombi kuna vitu vinaanguka. Kila mahali anapoenda kwenye maombi kunaanguka. Kila mahali anapoenda kwenye maombi kuna vitu vinaanguka. Wale watu wakarudi kwenye kikao, wakasema tukifikiri tunaweza tukampata huyu mtu kwenye maisha ya kawaida, kwenye hii namna ya kawaida, tumefeli. Wakakubaliana, hii tumefeli. Kila tunachotengeneza anapangua. Kila tunachotengeneza anapangua. Kila tunachotengeneza anapangua. Kwa hiyo tufanyeje? Sasa tutengeneze sheria inayomhusu Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio tutampata. Hatujatengeneza sheria inayomhusu Mungu wake. Kwa nini? Tumeshaona yeye haabudu kwa Mungu tunayemwabudu sisi. Tengeneza sheria. Wakakubaliana, wakasema hapa tumempata. Na wakaenda kwa mfalme, wakaenda kwa mfalme bila kushauriana na mfalme. Kwa hiyo walitengeneza mifumo yao huko, wakaitengeneza, wakaitengeneza, wakaimaliza, wakatengeneza mpaka sheria wao wenyewe wakaipitisha. Walipoenda kwa mfalme, kwenda kwa mfalme kuomba kwamba mfalme, unaonaje tukawa na hii sheria? Walienda kwa mfalme wakamwambia tumepatana kwamba ukiona ni vema na uthibitishe hiki kitu ambacho sisi tumeshakitengeneza. Umetengeneza nini? Tumetengeneza sheria ambayo inamtaka kila mtu wa ufalme wako aabudu kwa Mungu wa ufalme huu. Na ikiwa mtu ataonekana anaabudu tofauti na Mungu wa ufalme huu, huyo mtu na atupwe kwenye tundu la simba. Mfalme hakuwa na namna, kwa sababu hawa kuja wameshapatana. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ni mtego huo. Kuna mtu anatafutwa, kuna mtu anatafutwa. Mfalme naye akasema basi kwa kuwa mmeshapatana, akagunga muhuri, akathibitisha. Akathibitisha. Lakini kinachotafutwa ni nini? Kinachotafutwa ni Daniel. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mimi nilichokuwa nasikia mzigo ndani yangu kukueleza ni nini? Unapoenda mbele za Mungu, unapoenda mbele za uso wa Mungu, usiende tu kwa sababu una jambo lako la wakati huo peke yake. Ni muhimu kupeleka jambo lako la wakati huo, lakini hakikisha una muda. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hakikisha una nini? Una muda. Hakikisha una muda wa kuomba. Kwa sababu unapoomba nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Sasa kuna wakati nguvu za Mungu zinashuka sio kwa ajili ya kukusaidia kutatua hilo tatizo. Kuna wakati nguvu za Mungu zinashuka kwa ajili ya kukutengenezea stamina, stability, uwezo wa kustahimili. Kuna wakati nguvu za Mungu zinashuka kwa ajili ya kukutakasa na kukusafisha. Kuna wakati nguvu za Mungu zinashuka kwa ajili ya kukuhumuta, kuondoa kila aina ya mizigo uliobebeshwa. Kuna wakati nguvu za Mungu zinashuka kukuvusha. Unaweza ukavushika leo rohoni, lakini kwenye damu na nyama hicho kitu kikawa halisi wiki tatu zinazokuja. Kimsingi ulivuka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa unapoenda mbele za uso wa Mungu, na hii itakusaidia, hii itakusaidia kuona na kujua umuhimu wa kujitengenezea muda wa kuomba. Kwa kujitengenezea muda wa kuomba. Na ndio maana mara nyingi huwa ninatamani tukifika hapa kwenye maombi tupate kwanza muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ili baadhi ya vitu ambavyo yamkini umeamka navyo, umetoka navyo huko ulikotoka. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Viweze kufanya nini? Kwa sababu kuna mzigo unaweza ukabebeshwa usisikie hata neno la Mungu. Na ndio maana sio kila mtu anayeendaga kwenye ibada anasikiaga neno la Mungu.
kwa sababu inategemea aina ya mzigo aliyoenda nao. Ule mzigo unaweza ukawa na nguvu kiasi ambacho chochote kinachoongelewa pale hakina mashiko, kwa sababu kwa covered na ule mzigo, yote imekuwa covered na ule mzigo. Kwa hata kama kuna kitu kingine kwa kwenye hiyo nafsi, hakina mahali pa kukaa, hakina mahali pa kushika. Bwana Yesu asifiwe, jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Bwana akupe neema, uanze kuwa na muda wa kwako unautenda, hata kama ni dakika 10, hata kama ni dakika 20, wala uweze kuwa na huo muda kila siku, uweze kuwa na muda huo kila siku. Unatenga huo muda kwa nini? Kwa sababu unahitaji kuhakikisha kila wakati, kila wakati unapangua vitu kwenye ulimwengu wa roho ambavyo haviko sawa, ambavyo haviko sawa. Unahitaji kila wakati kuwa mwepesi. Una wakati, kila wakati nafsi yako iwe sharp, iwe sharp. Umesha kuona mtu kakosea lakini hataki kuomba msamaha. Bwana asifiwe, tunaenda sawa? Yani kakosea, yani hata kama ungeleta watu sita wote watasema umekosea, wote watasema umekosea, lakini huyu mtu hayuko tayari kusema samahani. Unajua kwa nini? Kuna kitu kimeikava hiyo nafsi. Lakini angalia, akikaa kwenye maombi anakuwa kama ameenda kwenye kio. Bwana asifiwe, anaonyeshwa, mwanangu, hapa hapa kosa, hapa hapa kosa, hapa hapa kosa. Ghafla ile roho ya unyenyekevu inafanya nini? Inaachiliwa. Ile roho ya unyenyekevu inaachiliwa, ile dhamiri kama ilikuwa imefungwa kila mahali inafunguliwa, inafunguliwa. Kila mtu anadhamiri kwa ile dhamiri, ile dhamiri, kazi ya ile dhamiri ni nini? Ni kukusaidia kujua hapa nimekosea, natakiwa kurekebisha hii njia, sio yenyewe, natakiwa kubadilisha. Sasa ibilisi waga anaifunga ile dhamiri ili utembee kama kipofu mpaka uone uharibifu. Na ndio maana mtu mwingine anamuuliza, ilikuwaje ukafika mpaka hapa? Tukienda hospitali ndio wanatuambia hivyo, umewezaje kukaa na hili tatizo muda wote huo? Sikuwa na maabara nyumbani ya kunisaidia kujua kiwango cha tatizo nilonalo, sikuwa na hiyo maabara. Kwa hiyo maombi ni maabara yetu ya ulimwengu wa roho, inatusaidia kucheki, ya kucheki. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesikia Roho Mtakatifu akinisisitiza hicho kitu, akinisisitiza hicho kitu. Kwa hiyo unapoenda mbele za uso wa Mungu, unapoenda mbele za uso wa Mungu, ujue kabisa kwamba kuna vitu vingi sana vinafanyika. Unapokaa kwenye maombi, ujue kwamba kuna vitu vingi sana vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho kwa wakati mmoja. Kuna maombi yanajibiwa saa hiyo. Kuna namna unaoshwa saa hiyo. Kuna namna nguvu za Mungu za kukusaidia zinashuka juu yako saa hiyo. Kuna mawazo ya watu wabaya yanaanguko saa hiyo. Kuna nyala unateka baadhi ya fikra saa hiyo. Yaani kuna vitu vingi sana vinafanyika kwa wakati mmoja. Kuna namna unapakua baadhi ya vitu kwa Yesu saa hiyo. Lakini wewe uko kwenye maombi, uko kwenye maombi, uko kwenye maombi, uko kwenye maombi, uko kwenye maombi. Ukimaliza hayo maombi unasema, "Ah, at least hata nimeomba, nimesikia amani." Kwa nini umesikia amani? Hiyo ni ishara kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye ulimwengu wa roho zimefanyika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtume Paulo akasema, hatimaye mzidi kuwa hodari, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za yule mwovu. Huwezi kuzipinga hila za yule mwovu kama una nguvu za Mungu ndani yako. Huwezi. Kama nguvu za Mungu haziko ndani yako, huwezi kupingana na shetani. Utakuwa unakubaliana naye, utakuwa unakubaliana naye. Na ndio maana sio kila mtu akikutana na tatizo anauwaza msalaba. Sio kila mtu. Wengine wanawaza kwanza vitu vingine, wanawaza kwanza vitu vingine. Lakini nguvu za Mungu zinapokuwepo ndani yako, chochote unachokutana nacho, cha kwanza unachokiwaza neema ya msalaba, nguvu ya msalaba, msaada unaopatikana kwa Mungu. Na ndio maana wapi alikimbilia?
Getsemani. Kwa nini alikimbilia Getsemani? Kwa sababu anajua kabisa sina namna nyingine ya kuoperate. Nguvu zimemuisha kiwango ambacho hataki tena kwenda msalabani, lakini kakimbilia wapi? Kwenye maombi. Ni kweli kabisa anaona giza mbele yangu, lakini unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi? Ni kweli kabisa anaona kuchoka, ni kweli kabisa anaona kukata tamaa, lakini unakimbilia wapi? Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa utakuta kuna watu wanaona giza na bado anakaa nyumbani. Kuna watu anachoka kabisa na bado haoni umuhimu wa kwenda kutafuta nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kiwango chake cha akiba. Halo, Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wamekwangua mpaka nini? Mpaka akiba, wamekwangua kila kitu. Ndio maana kwenye magari tuliwekewa ile taa. Kazi ya ile taa ni nini? Kutusaidia kujua bana, sasa hivi unatembelea akiba. Sasa hivi unatembelea akiba. Nifanyeje sasa? Tafuta sheli. Tafuta kituo cha mafuta. Tafuta kituo cha mafuta. Sasa kuna mtu anatembelea hiyo akiba, anatembelea hiyo akiba, anatembelea hiyo akiba mpaka gari linakataa kuendelea kutembea. Linazimikia popote. Ndio sawa na yule mtu ambaye anakutana na vitu vigumu lakini hauni muhimu wa kwenda kwenye msalaba. Hauni muhimu wa kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo hiyo gari inaendelea na safari, inaendelea na safari. Ile akiba kidogo iliyokuwepo na yenyewe inafanya nini? Inakata. Mwisho wa siku anaenda kudondokea kwa nani? Kwa mganga kienyeji. Anaenda kudondokea kwa mama mmoja hivi wanamuitaga, sijui ni nabii, sijui yuko wapi huko. Anaenda kudondokea mahali ambapo sio penyewe. Kwa nini? Kwa sababu hata ile akiba kidogo aliyokuwa nayo na yenyewe alichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Ninakuombea neema ya kuwa na muda wa kuomba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, msikate tamaa. Kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana. Kunafaa sana. Bila kujalisha anachokiomba ni kitu gani. Bila kujalisha anajibiwa sahihi au hajibiwi sahihi. Bila kujalisha anaona sahihi au, lakini kuomba kwake kunafaa sana. Tena aombe kwa bidii. Sio tu kwamba aombe tu. Aombe kwa bidii. Aombe kwa bidii. Jina la Yesu libarikiwe sana. Naomba usimame mahali ulipo. Tuende mbele za Mungu wetu tena asubuhi ya leo kwa maombi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu amenisisitiza sana kuhusu hili kitu. Amenisisitiza sana kuhusu hili jambo. Kuwekeza nguvu za Mungu ndani yako. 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 Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda. Maana hatukosi kuzijua fikra zake. Hatukosi kuzijua fikra zake. Saa unayokutana na taarifa mbaya, unastahimili vipi? Unastahimili vipi? Ni nguvu ipi inayokusaidia? Saa unapokutana na taarifa mbaya. Saa unapoambiwa, nyumba yako imeungua. Bwana asifiwe. Halo. Hivi maisha hii kumfikiria mtu ambaye kaletewa taarifa nyumba yako imeungua. Namna atakavyopokea hiyo taarifa itategemea kiwango cha nguvu kinachotenda nini? Kazi ndani yake. Sawa atakayokuambia, hauna kazi. Na ulikuwa unaitegemea hiyo kazi kwenye kila kitu. Unapokeaje hiyo taarifa? Kiwango cha nguvu ndicho kinachokuletea yako saa hiyo. Sawa atakayokuambia biashara yako imefungwa. Unapokeaje hiyo taarifa? Kwa kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako kila wakati, kila saa ili uweze kusema ninajua kuwa mteteaji wangu yuko hai. Najua shetani ni muongo.
shetani hataniweza. Bado Bwana ni mwaminifu. Ukiona mtu anaongea hayo maneno ya ujasiri katikati ya mazingira magumu, ujue ndani yake kuna kiwango cha nguvu kinachotenda kazi. Lakini kuna mtu anapokea taarifa na anadondoka hapo hapo. Yaani mtu anakufa na aliyekufa. Unaambiwa fulani amekufa. Na wewe unakufa. Kama alizimia. Maana unakufa wewe. Mbona unakufa wewe? Kwa nini? Kwa sababu kuna kiwango cha nguvu cha kustahimili kwako akikuwepo. Kuna kiwango cha nguvu cha kustahimili kwako akikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kiwango cha nguvu ambacho kilikuweko ndani ya Ayubu kilikuwa sio kiwango cha kawaida. Kiasi ambacho hakuna taarifa iliyokuja kwake ikamsababisha akagombana na Mungu wake. Ikamsababisha akamwacha Mungu wake. Hakuna taarifa, sio ya mali, sio ya watoto, sio ya vitu, sio ya nini, hakuna taarifa iliyokuja ikamuondoa kwa Mungu wake. Haipo. Unaweza kuelewa hicho kiwango cha nguvu alichokuwa nacho? Ni rahisi kusoma, ni rahisi kusoma, lakini jaribisha kwenda kwenye mfumo halisi. Jaribisha kwenda kwenye mfumo halisi. Ufikiri ni kitu chepesi, sio kitu chepesi, sio kitu chepesi. Wakikuvalisha viatu vyake unaweza usivistahimili hata kwa masaa, hata kwa masaa. Sio kafikiri ni kitu chepesi kukaa na majipu mwili mzima. Si tunasoma tu, we jipu moja tu tujaribu kukupa, jipu la uhakika la ukweli tukupe moja tu, unaweza ukaelewa jinsi ambavyo ni ngumu. Sio kitu chepesi. Nini kilimsaidia huyu kustahimili? Kuna kiwango cha nguvu za Mungu kikubwa kilichokuwa ndani yake ambacho kilikuwa kinaweza kikamsaidia akaendelea. Kwa hiyo unapoomba ujue kabisa haupotezi muda. Haupotezi muda. Unatengeneza stability, unatengeneza stamina kwenye ulimwengu wa roho. Maadam bado upo duniani, maadam bado uko duniani, unahitaji hicho kiwango cha nguvu za Mungu cha kukusaidia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati wa mateso unapofika, wakati wa mambo magumu, wakati wa mapito, wakati wa majaribu, unawezaje kustahimili? Lazima kwako kuwe na nguvu za Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kadaka Bwana amekupa. Wale ambao jana tulihitaji vitabu na hatukupata, viko pale nyuma, nilikuwa nimevielezea. Unaweza kupata nakala yako. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu asubuhi ya leo, moja ya maombi tunayoomba asubuhi ya leo ni nguvu za Mungu juu yako. Nguvu za Mungu za kukufunika, nguvu za Mungu za kukusaidia. Nguvu ya kukusaidia. Mimi sijui kwa nini Mungu amesisitiza hiki kitu leo, lakini ninajua ana sababu. Na kuna kitu cha pekee ambacho Mungu anataka kufanya. Nakumbuka kesho tutakuwa na maombi maalum, kwa hiyo unaweza ukajipanga na ukamtia moyo na mtu mwingine. Naomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaita nguvu zako, ninaita nguvu zako, ninaita nguvu zako juu ya nafsi yangu, juu ya roho yangu na juu ya mwili wangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe Bwana Yesu umelifahamu wazo langu tokea mbali, unajua upungufu wangu, unajua kushindwa kwangu, unajua udhaifu wangu. Najikabidhi msalabani, nitie nguvu tena, niuishe tena kwa damu ya Yesu. Umesema ile mikono iliyo dhaifu unaweza kuitia nguvu, ile miguu iliyolegea unaweza kuimarisha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajikunguta na jambo lolote ambalo adui amelipandikiza kwenye mwili wangu, kwenye mawazo yangu, kwenye ufahamu wangu, kwa damu ya Yesu. Mzigo wote niliobebeshwa na ufalme wa adui ili kuzuia spidi yangu, hatua zangu, kibali changu, kwa damu ya Yesu, leo ninautua huo mzigo kwenye msalaba. Kila taarifa niliyoipokea, ile taarifa iliyo